Naarifiwa kuwa timu ya South B hatimaye imejikatia tiketi ya nusu fainali ya mashindano ya Koth Biro kwa kuwalaza Pumwani All Stars bao moja mtungi kwenye mechi ya robo fainali iliyochezwa katika uwanja wa Ziwani eneo la Pumwani. Bao la kipekee lilifungwa na mchezaji Abraham Dao kupitia kichwa kunako dakika 73 ya kipindi cha pili. South B ambao hawajashindwa hadi sasa wamewaduaza wengi kwa matokeo mazuri ambao walioandikisha haswa baada ya kuzoa alama 9 kwenye awamu ya makundi kisha wakawabandua Maringo Combined katika raundi ya 16 bora.